akasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana, katika mkutano wa Kora. Lakini akawa katika dhambi zake mwenyewe. Naye alikuwa hana wana wa kiume. Hao binti zake wanaeleza Musa na Eleazari kuhani, si ndio? Yeah, so tumepata kwamba huyo Selofehadi hakuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wameisoma kinyume cha Mungu cha Bwana wakati wa Musa. Unakumbuka wale Dathan, Kora na Abiramu. So huyo hako upande ya hiyo upande. Sindo? Sasa tunasema alikuwa upande wa Musa. Sindo? Na Haruni. Yeah, so ina maana kwamba hapo katika katika group ama group ni kikundi. Kikundi. Eh. Hako kwa kikundi cha wale ambao walikuwa wanataka kumdhihaki Mungu machoni pa watu wengine. Sawa? Tunaweza put hivyo. Maana ilikuwa waziwazi, si ndio? Si watu walikuta Musa akamwambia kina Dathan na Abiramu hadi ni wewe pekee unaongelesha na nani wewe ni mtakatifu mbele ya wa chapter 16 ni hapo hiyo mtambi hapo tu mwanzo kama tuanzie 1 anza hapo number 16:1. Basi Kora, mwana wa Ishani, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu, mwana wa Eliabu, na Oni, mwana wa Peleti, waliokuwa wana wa Rubeni. Nao, pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao, wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Hao watu ati Musa na Haruni wanajitukuza. Na wanajua na wazee wao wanaambia ati wanajua Mungu yuko katikati ya mkutano wote. Sasa nyinyi wewe Haruni na Musa mnajitukuza walidhani hivyo. Yeah, so Selofehadi hapo mmoja wao ambao walienda kuataki kina Musa wakamwambia kama wanajitukuza au wanajiona hao ni bora kuliko wengine, yani wanajua kujitukuza ni kutoka juu ya wengine. Selofehadi yeah, kwa upande wa Musa, si ndio? Yeah, kwa upande wa wale wengine kwamba ambao waliojikutanisha kinyume cha Bwana. Unaona hapa vile inaandikwa kwamba walijikutanisha kinyume cha Bwana. Lakini hao Dathan, Kora na wengine wanadhani wanajikutanisha dhidi ya nani? Ya Musa, si ndio? Yeah. So katika kwa kuja kuangamizwa, Selofehadi alikuwa upande safe. Nasema hivyo kwa sababu alikuwa upande wa Musa, si ndio? Na wale wengine walikuwa upande, wale ambao hao the 250 walikuwa upande wa against God. Sawa sawa. Ikawa wakati Mungu aliamuru kwamba ardhi nini ibomoke na wamezwa au alikuwa there on the safer side. Sawa sawa. So hakufa that time. Selofehadi hakufa ya wakati. Sawa sawa. Kwa sababu gani? Hakujikutanisha pamoja na wanao pinga Mungu. Kitu ambacho kinaonekana physically. Sawa sawa. Nataka ushike hapo. Kitu ambacho kinaonekana physically. Sasa tunaanza toka huko tukuje sasa hapa sasa physically sasa sisi pia. Ni nini kitu ambacho kibaya watu wanafanyanga wewe usifanye? Siwezi uwa. Siwezi uwa. Sindio? For example, one Al-Shabaab, sindio? Okay. Sawa. Sawa. Na sisi Kenya tusikue hivi haki. Tusikue hivi. Sisi tukue upande wa watu ambao sio wauaji, sindio? Kikundi, sindio? Nini ingine? Kuiba, sindio? Sisi, what a light. Isipatikane, ati mtu alaita na hiba. Isipatikane kwa siasa. Pele ya umma.
sana. Umesema siasa sio? Mwana light. Asikambini kuingia kwa ofisi. Asijaribu kusimama mbele. Pesa sasa zimekuwa mingi mpaka zimekosa kazi. Sasa anajaribu kwenda kwenda kutafuta influence, sio? Apate na au mtu anasikizwa asijaribu. Mbele ya mama, mbele ya kuzini. Mwana light. Atukubwa umekutwa kwa nyumba ya mtu. Vile sisi saa hii, kwa sababu hizo vitu zote ambazo tumetaja haziko upande wa Mungu. Si ndio? Ziko upande hiyo mwingine wa shetani. So unajua tume draw line kwamba sisi tuko upande wa Mungu. So hatuwezi kufanya vitu za ngambo hiyo nyingine. Bali na swali. Nini kile hatuwezi kufanya? Kwa mtazamo wetu. Wanadada kupatikana baki. Nasema wakiavia mimba. Kuavia. Tony akoa. Tony anafakuta yeye baadaye. Kuavia mimba, si ndio? Killing ni uwaji, si ndio? Gaja wanasema ni ku safeguard ni wanaficha kuua. Wanashuka court. Yet ni uwaji. Kwa sababu hiki ni kiumbe cha Mungu. So mwana light, sisi nikipata nitalea. Iwe tazama awe, iwe tazama. Wakifuatana. Mwingine ananyonya kwa miezi 4 na mwingine amebeba. Talent. Itatoza hivi mpaka. Siwezi dhubutu nifanye nini? Mbele ya Sisi enda kuinange. Sisi enda kuinange pale kujisimamisha hapo. Usiku kuinange ni street food ada zaina sana. Sisi unja kuenda kuinange mchana. Basi kuna ada mchana wako. Kuna ta mchana. Also how did you know that? Straight for another day. Wewe unasema kuenda kuinange kufanya nini? Sio jana. Sio unasema kuinange. Mimi ndio nimesema kuinange. Sio unasema. Ai. Ndio. Leo nataka mchana kuna nini? Kuna clip niliona kwa ilikuwa TikTok kama ni nini. Kuna huyu naye ana nini, yani yeye anawafuata, yeye anaosha vitu vile size days zinafanyika mchana peupe. Kuna kamera, yani hizi ma hidden camera mnakuwa tunazo na habari. Anawafuata, yani sasa anajifanya ni kama yeye ni customer. Ndio fika hizo badengeza, sasa unajua natoka hapo. Yes. Yeah. So zinafanyika mchana. Jaribu kutembea town is a hidden side tirum kirudi hiyo side hiyo wakati na wedding hiyo ya river road na tirum hiyo side ndio fanyika mchana watu wako hapo mchana huko kibabu kutababa kama umeka sura kazi kama ni sura kazi ama tu nakunja uso ikae gono gono ndio na kuita customer Pero no cambió.